Mimi nasema kwamba ndugu yangu Oparanya namwita Omwami waliingia kwa hiyo serikali ya broad based. Wakati aliitwa tulikuwa na yeye kwa ofisi yangu, akaniambia Omwami, angalia simu. Omwami, sitaongea ili nikuaibishe, lakini ulituacha kusema ngoja niende ninarudi. Tangu Oparanya atoke nimempata hapa leo. Lakini rafiki yangu sana Oparanya, na mheshimu sana Oparanya, lakini usiwache nikamwambia ndugu yangu uliondoka bila taarifa. Ungerudi sasa nimeenda. Lakini naelewa hata shida ya baba mwenyewe aliyokuwa naelewa. Kwa hivyo ukiona kule ni kubaya Oparanya, uone vile watu wa Vihiga, Kakamega, Ingo yote wanaona hawataki ufisadi Kenya hii, wanataka uongozi bora, hawataki serikali ya kujipiga kifua. Ukiona ni kubaya, usikubali, usingojee kiumane, tuungane tuwapeleke nyumbani, si namna hiyo. Lakini kwa sasa afanye hiyo kazi bora, hatuna ubaya, lakini sisi tumezoea kukaa ngumu kwa sababu ya wananchi hawa. Imesemekana mimi na wakati wa Kibaki 202 akaanza na kijana wa Malwa, awamu ya kwanza wa Kibaki, na hapo katikati mzee Mudi Awori ambaye is growing, is aging gracefully, anatoka pia Western Province, mzee tunamheshimu sana. Na mimi pia nikawa awamu ya 10, the 10th vice president. Kama my brother Speaker Marende, I'm told you are the 10th edition of the speakership.